Elimu ni kitu muhimu sana kwa umma wetu wa Kiislamu. Akasema elimu ni bora kuliko hela. Namna watu wanavyokusifu wewe na yale mazingira yanayoonekana kwako wewe. Ukiwa mtoto wa mheshimiwa huna adabu, huwezi kuwa mheshimiwa kama babako. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له لا مثيل له ولا شبيه له لا ند له هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وإمامنا وقدوتنا وحبيبنا محمد رسول الله أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزى الله سيدنا محمدًا خير ما جزى به نبيًا عن أمته ورسولًا عن قومه اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين اتكفوا إسلام ووسيا فموجن قيوسيا نفسيا أنكم شاء الله جل جلاله na kufuata mwendo na sunna za bwana mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya Jabal Hira ndio maskani yake ya mwanzo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutaamal katika maumbile. Tulisomeshwa katika sira ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba katika pango lile juu ya jabali lile Jabal Hira aliteremka Jibril alayhi salam na aya za mwanzo kumteremkia bwana mtume na kuwa imetangazwa rasmi kwamba mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah na ndiye khatamul anbiya wa imamur rusul, anabebeshwa na kupewa risala kwa ajili ya umma huu wa mwisho. Lazima kuwe na ujumbe mwanzo wa risala yake na mwisho wa risala yake. Ujumbe wa kwanza ambao anapewa bwana mtume una maana kubwa sana katika maisha yetu kama Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Hizi ndio aya za mwanzo zinazomteremkia bwana mtume. Na huu ndio ujumbe wa kwanza kwa umma huu. Na umma huu ni mimi na wewe. Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. Allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano hizi zimebeba ujumbe
wa amri kwa umma huu kupitia kwa kiongozi wao. Amri yenyewe, soma. Muislamu, unafahamu nini katika ujumbe huu? Muislamu unayenisikiliza sasa hivi, Mola wetu anamteremshia mtume wetu wahyi, na wahyi ni wahyi wa kwanza, na amri ni amri ya mwanzo, na risala ni risala ya awali. Anaambiwa mtume wetu, na amri akiambiwa mtume wetu ni amri yetu sisi, mpaka kuwe na dalili yenye kuonyesha kwamba amri hii inamhusu mtume tu, wengine haiwahusu. Lakini khitabuhu linnabii khitabu li ummatihi, Mwenyezi Mungu anapomkhutubia mtume wake huwa anatukhutubia sisi. Tunaambiwa tusome. Haya, tumesoma. Tumjue Mwenyezi Mungu, tena tusome kwa ajili yake. Hicho ndio kitu cha kwanza. Je, umekifanya hiki kusoma ndio kitu cha kwanza katika maisha yako yote? Unaambiwa soma kwa sababu mambo yako yote yatakayofungamana na dini yako yatakuwa yanafungamana na kusoma. Ndio mwenye kitabu cha Zubad anasema yule, waman bighairi ilmi, na yule ambaye atakuwa mbali na elimu, waman yaku bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, yule atakayekuwa matendo yake anafanya bila ya elimu, amali zake atarudishiwa mwenyewe, hatokubaliwa. Atakayekuwa mambo yake anaenda hivyo hivyo, kichwa mchunga, anakwenda tu hivi hivi kupepesuka, watu wanafanya na yeye yumo, hajui anafanya nini, kuna mtihani mkubwa hapo. Kwa hiyo mambo yako yote, kuanzia sala yako, kuanzia zaka zako, lazima uwe na elimu navyo. Kuanzia saumu yako na hija yako na tauhidi, ilokuwa ni jambo la kwanza katika nguzo, lazima uwe na elimu navyo. Ala alaqali elimu ya kujua unafanya nini, unachokitenda unakielewa. Man yaku bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Elimu ni jambo moja muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Kama hii dunia kungekuwa watu wanaiheshimu sana elimu kuliko watu wote, basi tungekuwa sisi Waislamu. Kama ndani ya hii dunia kungekuwa kuna watu wanaipa kipaumbele jambo, basi ni elimu. Watu hao wangekuwa sisi Waislamu, kwa sababu ndio maneno ya mwanzo kwa Allah, kutoka kwa Allah kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika hutuba yetu ya leo tumeona tulisisitize hili kwa umma wetu, kwa sababu mambo mengi tunayoyaona yanakwenda rijojo ni kwa sababu elimu tumeipuuzia. Leo mzazi hashughuliki kabisa na elimu, iwe ya dini iwe ya dunia kama tunavyoita, hashughuliki. Na watoto wetu ukiwapekonyua na kuwatafuta na kuwapekua pekua katika maisha yao, uone kiasi gani cha elimu, utakuta dini ni taabanini. Basi utasema pengine dini hawakuipa kipaumbele, labda dunia, huko dunia ndio hakuna chochote. Sasa wako wapi Waislamu katika dini yao? Ndio hivyo, maana elimu ingelikuwa inatufaa. Hii mizozo ya kuchekesha hii, mambo haya ambayo tunayaona katika misikiti yetu, matatizo tulokuwa nayo, tusingeyakuta uchache wa elimu ndio unafanya mambo yote kwenda kombo.
Leo utakuta mtu hata kusoma suratul Fatiha kwa tartil hawezi. Lakini huyo huyo anatoa fatwa anamkufurisha Muislamu mwenzake. Lakini huyo huyo utamsikia eti anamkosoa imamu miongoni mwa aimmatul kibar au alimu minal ulama. Utamsikia. Tena bila ya woga, kwa kisingizio eti huyo ni binadamu. Hii ndio imekuwa anwani ya kuwakosea adabu wanachuoni leo. Kwani shekhe wako ni mtume akosei? Sasa kama yeye si mtume, kwani wewe na wewe ni mtume? Sasa haya ndio yaliyotokea kwa natija ya elimu leo kutupiwa kipao mbele. Soma suratul Fatiha vizuri kwanza. Qur'ani ndio kitu cha mwanzo kwa Muislamu. Leo kuna watu Qur'ani hawajui kuisoma, lakini ni mufti wanatoa fatwa. Kuna watu Qur'ani hawajui kuisoma vizuri, lakini wanawatoa wenzao katika Uislamu. Qur'ani hata kuhifadhi angalau robo ya robo bado, lakini huyu ndio anayekuwa anaambia wengine hawafai kuswalisha au akisalisha asifuatwe. Majanga kama haya yasingekuwa yanatokea isipokuwa ni kwa sababu ya qillatul ilm. Yeye mwenyewe asingewadharau walimu wake na wanachuoni wake, bali aimmatul kibar katika a'lam au tabi'in au sahaba wa bwana mtume Muhammad, kama angelijua sharaf angalau ya elimu. Hebu isikilize sharaf ya elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuonyesha kwa indication ya hii aya katika suratu Ali Imran. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aya hii ulama wametutafsiria maana yake, anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameshuhudia. Ameshuhudia nini Mwenyezi Mungu? Kwamba hakuna mola mmoja, almutafarridu bi uluhiyatihi, ambaye hana mwingine wa pili wake, yuko peke yake katika uungu wake mmoja. Hana mwana, hana mke, hana babu, hana bibi, hana mwanzo, hana mwisho. Aliyeshuhudia hivyo kwanza ni yeye mwenyewe Allah. Shahid Allah, ameshuhudia Allah, ni shahidi Allah, anashuhudia nafsi yake kwa nafsi yake, yeye mwenyewe ni shahidi ya yeye mwenyewe. Shahid Allah annahu la ilaha illa, shahidi wa kwanza ni yeye. Wal malaikatu, shahidi wa pili wanaoshuhudia hilo ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, nao wanashuhudia kwamba la ilaha illa. Alafu kuna shahidi watatu. Shahidi watatu wa ulul ilmi, na wenye elimu, wanazuoni, scholars ambao Mwenyezi Mungu wamemjua kupitia kwa elimu yao, nao ni mashahidi wa ulul ilmi. Qa'iman bil qisti, anajisimamia mwenyewe Mwenyezi Mungu mambo yake yote kwa uadilifu. La ilaha illa hu, hakuna tena mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-Azizu, mwenye nguvu. Al-Hakim, mwenye hekima katika mambo yake. Ulama wanakuambia undhur rahimakallah kaifa badaa bi nafsihi thumma thanna bi malaikatihi. Tizama vizuri hii aya. Vipi Allah amejianza mwenyewe kisha akawaingiza malaika wake wa pili, thumma thalatha bil ulama, kisha akaweka grupu ya tatu ni wanachuoni.
wakafa bihadha sharafan wa fadla, wanakuambia hii peke yake tu kwamba na wao wamekuwa included hapa, imewatosha kwamba hii ni fadhila kwao, ni utukufu kwao, ni watu bora, imewatosha wanachuoni. Kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshuhudia, malaika wake wameshuhudia, na wao wameshuhudia. Mwenyezi Mungu anawapa ubora, anawafadhilisha kwa sababu ya kile walichobeba. Elimu ndio inayempelekea mtu kufadhilishwa fadhila kama hizo. Lakini tizama vizuri, mmoja katika tabi'ina al-kibar, Sayyiduna Hasan al-Basri rahimahullah, aliwahi kusema maneno ya ajabu. Hawa ni katika wanafunzi wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Anasema, yuzanu midadul ulamai yawma al-qiyamati bidimai shuhada, wino wa wanachuoni utapimwa siku ya kiyama sawia na damu za mashahidi. Yuzanu midadul ulama bidami shuhada, wino wa wanachuoni. Maanake wanachuoni wao kazi yao ni kalamu, taalif, tadris, kusomesha, kuandika, kutunga. Ule wino wao ule utapimwa siku ya kiyama sawia na damu za mashahidi. Shahidi ni nani? Shahidi ni aliyeipigania dini ya Allah akafa shahidi. Zile damu zao zitapimwa na wino wa wanachuoni siku ya kiyama. Fayarjahu dimau au yarjahu midadul ulama, zile wino za wanachuoni, ule wino wa wanachuoni utashinda damu za mashahidi, utakuwa mzito katika mizani wino wa wanazuoni kuliko damu za mashahidi. Hasan al-Basri, midadul ulama bidimai shuhada. Abdullah ibn Mas'ud, qari wa ummahu, ana maneno, msikilizeni ili mpate kujua ubora na fadhila ya elimu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, alaykum bil ilmi qabla an yurfa, jilazimisheni kuisoma elimu kabla haijafutwa, kabla haijanyanyuliwa, yani kabla haijaondolewa. Elimu itakujaondoshwa hapa duniani. Sasa anasema alaykum, yani jilazimisheni bil ilmi qabla raf'ihi, kabla haijafutwa. Wa raf'u al ilmi mautu ruwatihi, na kufutwa au kuondoshwa kwa elimu ni kufa kwa wanachuoni, wapokezi wake, waandishi wake, wafundishaji wake, walimu wake. Wakiondoka ndo elimu inafutwa. Ndio katika hadithi wameisoma kutoka kwa Mtume, inna Allaha la yaqbidu ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, inma yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Inna Allaha la yaqbidu ilman intiza'an, Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu moja kwa moja tu, lakini huifuta elimu kwa kufa wanachuoni. Kila ukisikia mwanachuoni amekufa, elimu inafutwa hiyo kidogo kidogo. Itafika pahali Mtume anasema yattakhidhu an-nasu ru'usan juhalan, watu watakuwa kigeuka kushoto kulia, hakuna mwanachuoni, wanaviendea vichwa vilivyojaa ujinga. Fayastaftun, hao ndo wanakwenda kuomba fatwa kwao, na hao nao hawatosema kwamba sisi hatujui, watatoa fatwa. Fayadhilluna wa yudhillun, watapotea wenye kutoa fatwa na watapotea wenye kuuliza, yani muuliza na muulizwaji wote wamepotea, maana wote ni majahil. Itafika zama hizo Mtume SAW anasema hivi ndivyo elimu itakavyoondoshwa. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anasema ta'allamu, anasema alaykum bil ilmi qabla raf'ihi wa raf'u al ilmi mautu ruwati,
Kufutwa kwa elimu ni kufa kwa wapokezi wake. Kisha akaendelea akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule Mola ambaye nafsi yangu ameimiliki yeye. La yatamanna yanna rijalun matu fi sabilillahi shuhada, na apa siku ya kiyama watatamani watu ambao wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wakiwa mashahidi. An yab'athahumullahu ulamaa, watatamani angalau wafufuke ni wanazuoni ulama. Wadhalika bima yarau min karamati alulama wa fadlihim. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile daraja na fadhila watakazoziona kwa wanachuoni na ulama. Anamaliza Abdullah bin Mas'ud anasema, kwa hakika hakuna mtu aliyezaliwa ni alim, hakuna mtu aliyezaliwa anajua anasoma. Innamal ilmu bitta'allumi, lakini elimu ni kwa kutafuta. Kwa hiyo ilikuwa unaweza kuitafuta ulipokuwa duniani, nafasi ya kwenda kusoma ulikuwa nayo. Imam Ali anasema, minal mahdi ila lahdi, tena elimu haina mwaka, haina uzee, haina utoto, ni kuanzia katika ulezi mpaka chini ya mwana ndani, we unasoma tu. Abdullah bin Mas'ud huyo. Lakini angalia hadithi za Bwana Mtume Muhammad ambazo sahaba walizifahamu vizuri kuliko sisi, ndio wakasema maneno haya, zilizoeleza ubora wa elimu na fadhila zake, mpaka sisi Waislamu tukafunga masikio yetu tukawa hatuja translate hizo hadithi amalian. Mtume anasema, man salaka tariqan, yeyote yule atakayekamata njia, yaltamisu fihi ilman, njia hiyo kaikamata kwa sababu anaenda kutafuta elimu, salaka Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamuongoza mtu huyo njia ya kwenda peponi. Au katika maneno mengine, Mwenyezi Mungu atamsahilishia mtu huyo njia ya kwenda peponi. Ile njia ya wewe unakwenda kutafuta elimu, kumbe ndio njia ya kwenda peponi. Angalia hadithi kama, man yuridillahu bihi khaira liyufaqihu fi ddin, ikiwa Mwenyezi Mungu atampendelea mtu kupata khairi, utaona anampa elimu ya dini. Zote hizi ni kukuencourage wewe kwamba soma, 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 katafuta elimu, katafuta elimu, ili upate kuwa katika kiwango cha hali ya juu kwa watu walioboreshwa. Sikilize hii hadithi nyingine, wa innal malaikata la tadau ajnihatahum litalibil ilmi ridan bima yasna'u, na hakika malaika hutandaza mbawa zao kwa wale wenye kutoka kwenda kutafuta elimu, kwa sababu ya kupendezwa na kuridhishwa malaika hao na kitendo cha hao watu walioamua kutoka kwenda kusoma. Wale waheshimiwa wanapofika katika nchi walizoalikwa, utasikia kumetandikwa red carpet, au tunaona wanakanyaga juu ya red carpet, heshima yani. Sasa red carpet ya talibul ilm ni ajnihatul malaika, mbawa za malaika wao wanatandika mba, yani ni kuonyesha kwamba wewe umekuwa mtu muhimu kule. Kule Uganda mpaka leo kuna baadhi ya culture, wale wafalme wao wanapohudhuria sehemu utaona watu wanadondoka mmoja baada ya mmoja, utafikiri wanadondokea nini, yani yule mtu anakanyaga juu ya wale watu ndo anakwenda, carpet lake ni wale watu, anakanyaga juu ya huyo huyo mpaka anafika. Mfano huu unautoa kwamba heshima ya yule mtu ni mtu gani yule anayekuja kwao. Sasa malaika wanapotandaza mbawa zako kwa ajili yako wewe, kwa sababu tu umekamata njia kwenda kusoma, bado hujawa ilmu, hujawa alimu hapo, hujawa mwanachuoni, talibul ilm, unaitafuta elimu. Je, ukiwa mwanachuoni watakupembelejea kivipi? Ndio maana katika hadithi nyingine, Imam Tirmidhi
katika hadith hasanun sahih, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawatihi wa aradihi hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahr la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake na watu wa mbinguni na watu wa ardhini mpaka wadudu chungu katika mashimo yao na samaki baharini wote wanamsalia mwenye kusomesha watu khairi. Hizi hadithi za Bwana Mtume vipi tunazipokea? Maneno haya vipi yanaanguka katika nyoyo zetu kuhusu mnasaba wa maudhui yetu hii ya fadhila ya elimu kwa Waislamu? Isikilize tena hadithi mara ya pili. Inna Allaha, hakika Allah, wa malaikatahu, si yeye tu na malaika wake. Malaika ni wangapi? Malaika, la ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua wanajeshi wa Mola wako idadi yao isipokuwa mwenyewe Allah. Hakuna mtu atakwambia malaika wako bilioni ngapi, trilioni ngapi. Kila siku wanaingia katika Baitul Maamur 70,000, na hawatoki, wakiingia wanaingia wengine mpaka siku ya kiyama, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sio Allah tu na malaika wake, na sio malaika tu walio ardhini na walio mbinguni, sio hao tu, mpaka wadudu. Sio wadudu, mpaka samaki baharini wanafanyaje? La yusalluna, yusalluna. Swala kwa Mwenyezi Mungu ina maana yake, swala kwa malaika ina maana yake, sala kwa wanadamu ina maana yake, lakini zote ni khairi. Wanamsalia, wanamuombea, wanamuombea msamaha, wanambarikia na kumtakia rehma. Nani? Muallimi nnas, msomeshaji, mwalimu wa watu, anayewafundisha watu. Sasa utakuwaje mwalimu kama wewe mwenyewe hukusoma? Sasa kuna watu miongoni mwetu, yuallimun kabla an yataallamu, jaalu anfusahum shuyukha tashayyahu. Kuna watu wamejipa ualimu, utawaona mitandaoni ndio wamejaa kabisa, kila siku yeye anajirekodi clip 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 clip. Na yare tangekuwa anajirekodi yeye anaambia tu jamani, tusali salatul fajri, jamani tuatini wazee wetu. Lakini anasemaje? Anatatarak katika masala aqaidiyya, aqida, masala mazito ambayo ajaza wa aya ulama fatwa. Ana yufasik, yubaddi, yunatti. Yeye ndo bingwa kubadilisha watu. Zamani nilikuwa nikisikia baadhi ya watu wanawataja watu hasa kwa majina, fulani mtu wa bid'a, fulani ni fasik, fulani ni kafir. Sasa hivi hichi kikundi cha watu kilichokuwa kikibadilisha watu na kufasikisha watu na kukufundisha watu, wale wale wenye wenyewe wanabadilishana na kufasikiana na kufurishana wale wale. Sasa hivi umegeukana kwamba fulani yeye ndio fasik, ni mtu wa bid'a. Sasa hii dunia hii, nani basi atakuwa Muislamu wa kweli? Nani huyo Muislamu wa sawa? Nani huyo mtu wa sunna kweli kweli? Kama nyinyi mko mkikifurisha watu na kubadilisha watu kwamba wale sio watu wa sunna, watu wa sunna ni nyinyi. Mbona sasa hivi tunasikia nyinyi watu wa sunna, nyinyi kwa nyinyi naitana watu wa bid'a? Atakuwa na hivi vitu vinatokea vyote kwa sababu ya kutochunga hurmatul ilm na kutojua maana wa maghza na marma unapoingia katika ilmu, na kuwachungia waliopewa hii ilmu hurmatahum wa fadlahum, kama alivyowafadhilisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad katika aya tulizozisoma na ahadithi mbalimbali. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz katika maneno yake ya hikma akasema, in istata'ta fakun 'aliman, ukiweza kuwa mwanachuoni, ukiweza
kuwa scholar, kuwa mjuzi. Of course hatuwezi kuwa sote wanachuoni, lakini kuna ile adna, kuna kiwango maalum kwamba si mjinga. Suratul Fatiha yote naijua tafsiri yake, nikiswali najua nasema nini, khatibu akisema ibara zake hata kwa lugha ya Kiarabu kama hakufasiri nasikia, naelewa. Nimetoa toa ujinga. Anasema ukiweza kuwa mwanachuoni, kama hukuweza kuwa mwanachuoni, fa in lam tastati fa kun mutaalliman, kama hukuweza kuwa mwanachuoni basi kuwa mwanafunzi, kuwa katika chini, daraja ya chini ya mwanachuoni. Alim mutaalim, mimi sio mwanachuoni lakini mutaalim, kuwa daraja hiyo. Fa in lam tastati, kama hukuweza kuwa mwanachuoni pia hukuweza kuwa mwanafunzi, fa ahibbahum, wapende, wapende hao, wapende wanachuoni, wapende na talabatul ilm. Fa in lam tastati, pia hukuweza kuwapenda, hukuweza kuwapenda, fala tubghidhum, basi usiwachukie. Umar ibn Abdul Aziz maneno yake ya hikma asema, kun aliman illa famutaalliman wa illa famuhibban wa illa fala tubghidhum, kama hukuweza kuwa alim, hukuweza kuwa mutaalim, hukuweza kuwapenda, basi usiwachukie. Tunajua kwamba kinyume cha kupenda ni kuchukia, lakini unaweza huwapendi wala huwachukii. Usiwachukie. Leo wewe si mwanachuoni wala si mwanafunzi talibul ilm, wala huwapendi na unawachukia. Abu Darda ni sahaba wa Mtume, alikuwa anasema maneno kama haya, alikuwa akisema kun aliman au mutaalliman au muhibban, kuwa mwanachuoni au mwanafunzi au mustami'an, kun aliman au mutaalliman au mustami'an, anasema kuwa mwanachuoni au kuwa mwanafunzi au kuwa msikilizaji. Wala takuni rabi' fatahl, wala usiwe mtu wa nne, fatahlik, utaangamia. Kuwa mwanachuoni, kuwa mwanafunzi au kuwa msikilizaji, usiwe wa nne, utaangamia. Mwingine akaongeza asema kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun alkhamis fatalik, kuwa mwanachuoni au mwanafunzi au msikilizaji au mpenzi, lakini usiwe watano, utapotea. Ikhwata aliman, sayyiduna Ali aliusia wasia mzuri sana kwa mwanafunzi wake Kumail, akamwambia ya Kumail, alilmu afdalu min almal, ewe Kumaili, elimu ni bora hata kuliko mali. Hatusemi kwamba mali sio bora, lakini unapokuja katika comparison ya kukompea ipi inakuja fast au ipi umuhimu wake ni mkubwa kuliko nyingine, anasema alilmu afdalu min almali. Hapo sasa elimu inachukua ubora kuliko mali. Akamfafanulia kwa nini anasema maneno hayo. Kambia li anna alilma yahrusuka wa anta tahrusul mal, kwa sababu elimu inakulinda wewe ukiwa nayo, lakini mali inabidi wewe uilinde. Alilmu yahrusuk wa anta tahrusul mal, wewe unalinda mali lakini elimu inakulinda wewe. Kwa elimu ni bora. Kisha akampa na sababu nyingine, wal ilmu hakim wal malu mahkumun alayhi, elimu ndiye hakimu lakini mali ndiye mhukumiwa. Al ilmu hakimun wal malu mahkumun alayhi, akampa na sababu ya tatu, akamwambia al malu tanqisuhu nafaqa au tanqisuhu nafaqa, mali huwa inapungua kwa kutolewa. Walilmu yazku bilinfaq, lakini elimu huwa inazidi kwa kutolewa. Mali ukiitoa kimacho ya dhahir inapungua, ukiwa na laki ukitoa 50 itabaki 50,
Lakini elimu ukiwa nayo una gain elimu nyingine inazidi inazidi. Na ndio maana research zinaonyesha wazi ukishasoma na ukaanza kusomesha unatambua kidogo kidogo kila siku unajiona mjinga kwa sababu unaona mambo ambayo ulikuwa huyajui kabla. Ndio maana anasema la yazalu almar'u yata'allam hatta yakuna jahilan. Kila mtu siku yote anasoma tu afika basi mimi sijui chochote. Fa idha qala almar'u ana 'alim faqad jahil. Ukitaka kujua mwanachuoni, mtu anapata elimu ni siku zote yaone kwamba hajui. Hajui. Afiki pahali akishajiona anajua, fahamu kwamba hajui kitu. Lakini ukisikia hajui, ndo anajua huyo. Anasemaje? Mtu anasoma siku zote, anasoma siku zote, anasoma siku zote, akiulizwa anasema bado sijajua kitu. Lakini akija akiuliza vipi hasa hapa nilipofika basi. Anasema ukishamwona anasema mtu mimi ni mwanachuoni nishajua sasa za ilmu annahu qad jahil. Sasa amefika pahala hajui. Sababu na elimu ina miko yake. Ina mazingira yake, ina hali zake. Tabaan elimu ni kitu kikubwa sana. Ndio maana wenye hekima wametuletea mambo mengi yanayotubagulia na kutufafanulia hayo. Elimu tu. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa mtu wanachuoni wa history wamempa majina mbalimbali. Mmoja anasema al-Faris, al-Sha'ir, al-Zalim, al-Madhlum. Katika history amempa majina yote, anasema al-Faris, yani mtu shujaa Hajjaj ibn Yusuf. Al-Sha'ir, mshairi alikuwa hodari katika fasaha. Al-Zalim, mtu dhalim. Al-Madhlum pia alikuwa madhlum, yani kuna mambo mengine mazuri alikuwa nayo lakini watu hawayataji. Alihifadhi Qur'an akiona umri mdogo sana, alikuwa mwalimu wa kusomesha Qur'an. Ukisoma historia yake utakuta balaa nyingi zimo, lakini kuna mambo mengine katika mambo mazuri aliyokuwa nayo aliyoyatenda. Ndio maana wanasema al-madhlum. Lakini of course ukija ukifanya mambo makubwa, hata zile sifa nzuri na mambo mazuri yote yanafutika. Sio mchezo kumuua Abdullah ibn Zubair, mwana wa Asma binti Abi Bakr, mwana wa Zubair ibn al-Awam, aliyemuua ni Hajjaj ibn Yusuf, Sa'id ibn Jubair katika fuqaha wa Makkah wa Madina na watu wengine wengi. Khutba yake maarufu inasomwa katika history, inaonyesha namna gani alikuwa mbabe. Anasema mali ara ru'usan qad aynat wa hana qitafuha. Anasema ara ru'usan qad aynat wa hana qitafuha wa ana sahibuha. Anasema naona vichwa vimeshaiva, imefika wakati wa kuvichuma na mimi ndo mchumaji mwenyewe. Aliwahi kusema katika khutba yake refu, lakini passage nini nukta hii, paragraph hii wanachuoni wameiweka kukuonyesha hii khutba yake ilivyokuwa ndani yake na ubabe na uzito na ukali. Anasema ara ruusan qad aynat, naona vichwa vimeiva, yani vichwa kavifananisha na machungwa au maembe vile. Anasema vimeshaiva. Qad hana qitafuha, na wakati wa kuvichuma umefika. Wa ana sahibuha, na mchumaji ndo mimi. Huyu kuna siku aliwakamata vijana usiku, na ukikamatwa na Hajjaj ndo tena uombe swala yako ya mwisho upige shahada. Akamuuliza mmoja katika vijana, wewe ni mtoto wa nani? Yule kijana alikuwa msomi, akamwambia Hajjaj, mimi babangu ni yule ambaye vichwa vya watu vimetetemeka na kuzugazuga mbele yao, yani khada'at ru'usuhum amama. Baba yangu vichwa vya watu vilikuwa viko chini yake, yeye anavicontrol anavyotaka. Hajjaj akaogopa,
Asema huyu ni mtoto wa mheshimiwa. Huyu ni mtoto wa kigogo. Asema vichwa vya watu vimedhalilika mbele ya baba yangu. Akamuuliza mwingine, wewe? Asema mimi migongo yao watu wote imedhalilika kwa baba yangu. Kila mmoja akatoa namna ya falsafa yake ilivyotoa. Akaogopa hajaji kusema kawafungieni pahali nileteni kesho. Wakafungiwa wale vijana, kesho akaletwa. Akaletwa mmoja mmoja. Yeye wewe unasema babako vichwa vya watu vimehudhui na kunyenyekea mbele yako. Hebu nieleze vizuri babako ni nani? Akamwambia babangu mimi ni kinyozi. Hajaji akacheka akasema angalia walivyonidanganya hawa. Mwingine kuzungumza, wewe unasema babangu mimi kazi yake kupiga watu cupping, yani kufanya watu hijama. Nasema mimi nimelala na hofu nikijua wale watoto waheshimiwa, kumbe huyu babake kinyozi, huyu babake hajama. Nasema nendeni zenu. Kilichowaokoa ni ujuzi wenu wa kusema, ni elimu yenu. Ndio maneno yale yakarekodiwa katika historia. Yasikilize vizuri. Alisema kun ibn man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu an an-nasabi innal fata man yaqulu ha ana dha laysa al-fata man yaqulu kana abi. Anasema kuwa wa mtoto, kuwa mtoto wa mzee yoyote, kun ibn man shi'ta, kuwa wa mtoto wa mtu yoyote, haijalishi wewe ni mtoto wa nani, kuwa wa mtoto wa baba yoyote, kun ibn man shi'ta, lakini iktasib adaban, muhimu uwe na adabu. Ukiwa mtoto wa mheshimiwa huna adabu, huwezi kuwa mheshimiwa kama babako. Ukiwa mtoto wa rais, ukiwa mtoto wa waziri, ukiwa mtoto wa shekhe, ukiwa mtoto wa imamu, uwe mtoto wa yeyote, haukufai ubaba wa baba yako na cheo chake. Kitakachokufaa ni wewe. Ndio ajasema kun ibn man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu an an-nasabi. Kitakachokufaa wewe ni zile sifa, namna watu wanavyokusifu wewe, na yale mazingira yanayoonekana kwako wewe. Hiyo ndio inakuwa inakutambulisha wewe, nini shakhsia yako. Shakhsia yako wewe ni nani? Anasemaje? Innal fata man yaqulu ha anadha. Mtoto ni yule mwenye kusema mimi hapa. Laysa al fata man yaqulu kana abi. Mtoto sio yule anasema mimi babangu ndio alikuwa mufti, babangu ndio alikuwa shekhe wa msikiti huu, babangu ndio alikuwa yeye ndio baba ameshapita ya kwake. Wewe tunataka wewe ni nani? Usijifakhirishe kwa cheo cha baba yako. Usijielezee kwamba ukataka watu wakuheshimu kwa sababu tu baba yako alikuwa nani. Baba yako yake ameshapita, na satilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu. Huo ni umma umeshapita, wanayo ya kwao walioyatenda na nyinyi mna yenu. Wacha mambo ya baba. Nasema nendeni. Wallahi kama si elimu mlionipa na fadhila zilizotokana na maneno yenu ya adab, vichwa vyenu ngevikata nyote, lakini elimu yenu imewatetea. Ikhwata al-iman, ninachotaka kusema, elimu ni kitu muhimu sana kwa umma wetu wa Kiislamu. Na pahala tulipofeli sisi na wazee wetu ni katika elimu. Lakini hatuja chelewa bado. Mtume Imam Ali anamwambia Kumail, elimu ukiitoa siku zote inaendelea kukua. Imam wetu Shafi'i aliwahi kusema naye katika maneno ya ku encourage watu kuwa na elimu, anasema ilmi ma'i aynama wajjahtu yatba'uni. Elimu nayo, alipoambiwa kuhusu habari ya mali, pesa na elimu, akasema elimu ni bora kuliko hela. Kwa sababu gani? Anasema elimu ninatembea nayo pahala popote ninapokwenda. Ilmi ma'i aynama yammamtu yatba'uni, kote ninakokwenda inanifuata. Qalbi lahu wi'a'u la batna sanduqi, chombo nilichohifadhia elimu yangu ni moyo, sio ile mali ninayoiweka sandukuni. In kuntu fil baiti kana alilmu fihi ma'i. Anasema mkiniona nyumbani siku yoyote, tambueni kwamba niko pale, siko peke yangu, niko pamoja na elimu yangu.
au kuntu fi suqi kana alilmu fi suq. Lakini mkiniona siko nyumbani, niko markiti, tambueni kwamba Shafi'i yule yuko markiti na pale yuko na nini, na ilmu yake. Hela ziko nyumbani au ziko bank? Mpaka uhangaike kwenda kuzitafuta, mpaka uzitafute, mpaka uzihifadhi, mpaka na mara nyingine huwa zinakuua, lakini unakufa na ilmu yako. Sanduku lake ni moyo. Tutafuteni elimu tupate kuwa juu. Allah anasemaje? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wako sawa wanaojua na wasiojua? Kisha akasema tena, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni wanaojua kama hamujui. Kaonyesha njia ya watu wote kufaulu ni kwenda kuwauliza wanachuoni wao wanaojua. Kisha akasema tena, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hakika wenye kumuogopa na kumcha Allah katika waja wake ni wenye elimu. Tutasema mangapi kuhusu ubora wa watu wenye elimu. Mwenyezi Mungu atujalie min alulama haqqan. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.